Huku wanafunzi wa gredi ya sita wakiufanya mtihani wa kitaifa, Felix Waiganjo ndiki ambaye amekuwa akiugua ugonjwa ambao haujulikani alilazimika kufanya mtihani huo akiwa amelazwa hospitalini. Mkurugenzi wa shule ya msingi ya St. Clement, Askofu Makarios, amesema kuwa walilazimika kumwandikia ama kumwandalia mahali maalum pa kufanya mtihani huo. Mwanafunzi huyu amekosa madarasa kadhaa kutokana na ugonjwa huo. Frank? Yes. Hakuna conclusion yenye imekuja imepewa na ati ni ugonjwa kwa amefanywa test mingi sana. Kwa akiwa Kenyatta kuna test pia amefanyiwa zinaenda kwa Lancet, wanasema zinatumwa South Africa, zinarudi. But zikirudi zote pia hakuna ugonjwa wote zinaonyeshana. So naweza sema so far hakuna ugonjwa naweza sema ati ndio inamsumbua. Hakuna ugonjwa yenye imepatikana. We are actually accepting each and everybody the way God created us. We cannot under any circumstances reject anybody. So that is why we are doing this, to see that although he is somehow in such a terrible situation, bodily, mentally, he is okay, and we want him to feel that he belongs to us. Kwingineko, zaidi ya waonyeshaji 100 walihudhuria maonyesho yaliyohitimishwa ya Kakamega SME Expo ambayo yalifanyika katika uwanja wa Buhungu. Mkurugenzi mtendaji